Nampata ripoti kwamba kumezuka moto kwa St. Mary's Second School in Vigio, Ndeiya sub-county. Ambapo baada ya kupata hiyo report tumehita county government fire brigade team na maweza kufika kwa haraka sana na wamesaidiana na wananchi wameweza kuzima huo moto ambao umetokea kwa dormitory moja ambayo ina accommodate watoto kama 90 na ni vizuri kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi na tumeweza kusaidiana na officers our security team na moto tumeuzima.